And lucky. Jua kwanza hivi. Demi yangu anakuja tu sai. Aki yu. Na hiyo ndio ujinga nimetaka kukataza sai. Umesikia? Kwa nini? Na ni kitu serious usicheke. Sasa kwa nini mtu akifurahi demi ya mwenzake anakuja ni shida? Nafanya hivi utawahi kuja kwangu siku nyingine. Shida ni nini bwana? Ujinga mingi demi yako ikuja ange mall still unajifanya unajua kucheza. Si uchezenge kwako. Hata ni kwani hapa peke yake kuna ngoma na niliacha dance. Eh, okay hivyo. Niliacha mimi siku hizi unaniona bila nakaa. Mimi ni mpole. Na sisi tena aki hiyo kitu itatukosa. Hiyo story imeisha. Yeah. Majesta sasa. Hey. Hi. Hi. How are you? I'm fine. Coffee. Coffee. I'm fine. I'm fine. Buda. Yes. Ndio napiga macho huko na nasikia. Tupe tu akili. Ni kwa nataka kusalimia shemeji. Sawa salamia. Shemeji mambo? Poa. Naitwa Lucky. Mimi naitwa Eunice. Hii ngoi inatosha. Sawa. Kuna dio nimechana na yule kuna upala mingi. Hata sindio ndio niambia. Acha na hata hakuna maana mjue. Acha niende ni at least nasikia njaa ndio nimeamka. Unaenda wapi? Ndio ndana. Hata nienda kwa duka nilete nini. Sinakupeleke ama? Kupeleke. Hata naona tukienda. Juu naona huyu eh? Laki. Ni kwa kuna kitu ilikuwa imenyuma hapa. Acha niende tu ndio nirudi mbio. Na usikae bali. Sikai saa. Huyu kwanza ziwezi kaa kama huyu hapa. Kwanza namba ukae bali. Ka. Laki ona? Enda ukae huko kwa kicha. Sawa. Enda ukae huko. Shenzi. Sawa. Sasa? Toca.